Ndio kio mwenzako mwambie Tricky sana. MCA Tricky hapa na leo niko na ujumbe muhimu sana kutoka Loto. Najua unapenda kucheza Loto sana, lakini leo naomba tukubaliane kitu kidogo hapa. Unapocheza Loto, cheza Loto responsibly jamani. Na maanisha nini? Usitumie school fees kucheza Loto, usitumie rent yako kucheza Loto. Loto hakuna pressure. Unapoanza kucheza Loto, just take your time, use your own free time kucheza Loto, use your own free money kucheza Loto. In short, nasema nini? Cheza Loto responsibly. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.